Habari zenu tena, karibuni katika chaneli yangu. Na leo topika mathobosha, mathobosha for beginners. Nilikuwa nataka nitengeze kipi yangu, then nianze kupika, lakini nikajua kuna wale maybe hawajui vile yanavyoandaliwa. Tutaanza kuyaandaa. Kisha next video yetu ndo tuonyeshe jinsi ya kuyatengeza. Sasa huu ni unga tu wa kawaida, home baking flour ya kawaida. Na hapa niko na mwiko na sufuria na maji. Andama nami hadi tamati. Tushesha gasi yetu nishaweka sufuria na weka maji kiasi. Sitatia yote sababu sitaki kutengeza mengi. Kiasi tu ndio hivyo. Alafu kawaida yangu mimi kawaida vile matobosha yanavyotengenezwa mtu anaacha maji yachemke ndio usonge, lakini kwa wale ambao watakojaribu hiyo design hiyo inaweza washinda sababu unga ngano unaweza fanya watoto. So immediately ukiweka maji weka unga na uanze kukoroga. Alafu pia moto upunguze. Ukoroge mpaka pale utakapo lainika. Ndio hiyo naendelea kukoroga. Na koroga kwa wale watoto sababu kiasi ya maji yakipata moto sana itakuwa ngumu sana. So ni vizuri utumie hii system hii ndio hii itakuwezesha utengeze matobosha yako yawe mazuri. Nitaongeza moto kidogo sababu naona ishalainika. Uji wangu ndio huo ushalainika. Nitaongeza moto lakini sitaacha kukoroga sababu ukiacha kidogo tu unaweza shika na ukaungua na itatoa ladha ya matobosha yako. Ushalainika kabisa kama unavyoona. Tutawacha kidogo utokote tokote ndio tusonge kama sima. Ndio watokota. Tutaendelea tu kukoroga hivyo hivyo. Tuwache kidogo utokote kidogo kisha tusonge. Kisha tuanze kusonga. Kama hivyo unavyoona. Kusonga. Atakana wa makini kama wasonga ndo isiwe na watoto pia. So sitaacha mkono. Nitaendelea hivyo hivyo. Kisha nitaongeza. Nitaongeza unga. Na niendelee kusonga. Huku niko na low heat. Kama hivyo mnavyoona. Nitaendelea. Ndio hapo. Ndio hiyo. Ndio huo unga wetu ndio huo wanuka hivyo. Uko tayari kabisa na tutautoa. Ndio huo tutaweka. Haya. Wacha kidogo upoe maana kwa moto kidogo tu upoe. Ndio huo kama unavyoona. Tutawacha kidogo upoe kisha tuendelee. Ndio huo umepoa na tumemwagia unga tokata. Tutachukua hichi kimoja then tukiroll. Taroll hivyo. Haya, ikiusha roll kama hivyo, hiyo thickness ndo hiyo, unakata hivyo, unakata hivyo, unakata, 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 unakata. Unaweza kukata, ukishamaliza kukata kuonyesha tu, unafinya hivi. Unafinya hivi, alafu unaboka kwa hilo sinia hivyo. Unashika hivi, unafinya, unaboka kwa sinia. Hivyo. Tunarudia tena. Nakata hivyo. Uzuri wa matobosha unaweza eka size utakao, ukitaka makubwa, ukitaka madogo, ukitaka size kama haya yangu. Yote yatakuwa vizuri. Tena
tutarudia tena, unafinya hivi. Ule upande wenye kumekatwa ndio unakufinya hivi. Inatoka na hii shape hiyo. Hivo, hivo, hivo. Matobosha yetu ndo haya, tushakamilisha. Sasa basi, sahi kuna jua, nitatoa juani kidogo sababu nitaandaa jioni. Ni iftari yangu ya jioni hii, so nitaweka juani yakauke. Ni vizuri yaache yakauke, na pia nimeanyiza unga ndo yasishikane, yawe vizuri. Sababu bila hivyo yatashikana na hayatakuwa na sura nzuri wakati ukipika. Na wakati wa kupika matobosha utahitaji nazi, iliki, sukari. Kama uko na zabibu utaweka upendavyo, lakini huwa si lazima. Lakini mimi nitaandaa jioni, so please tegea on my next video jinsi ya kuandaa, jinsi ya kuyatengeza, kuyapika. Sababu tayari tushaandaa, ndo hayo kama mnavyoyaona. Yako sawa. Thanks for watching and please subscribe, like, comment and share. Na usikose kulike hii video.